Watu wa Mombasa wamechukua 1.1 billion kwa hustler fund. Wangwana karibu 1530 wamebeba pesa ya hustler fund. 70% wamelipa na wanaendelea kufanya biashara. Kuna watu 30%. Na mnajijua. Na mko hata kwa hii mkutano. Kweli ama si kweli? Aki nyinyi ni watu ajabu. Sasa kwani mlinipangia hivyo? Mkasema hii pesa tutachukua na tuhame nayo. Sasa niko na maneno mengine. Mnataka kuniwapashe? Niwapashe? Sasa nimepanga tena. Sasa nimewaongezea pesa kwa hiyo hustler fund. Sasa mjipange tena. Si ndio? Sasa nimesema tupatie nyinyi awamu ya pili. Na hiyo sasa tutakuwa tunapatia watu kwa vikundi. Wewe ungana na watu yako 10, mkuwe na kikundi. Hakuna haja ya kutafuta chief, usitafute mjumbe, usitafute MCA, usitafute anybody. Nyinyi mjipange kwa kikundi yenu pale kwa mtandao. Si mnajua mahali tunakutananga? Si committee ya hustler fund ni wewe na simu yako. Kwani kwa committee nyingine unaenda kutafuta? Si wewe na simu. Sasa tumepanga awamu ya pili. Nyinyi mpande kikundi ya kidogo zaidi ni watu 10. Sasa nyinyi mtaenda kuzungumza hapo kando leo.